siku hizi masomo yani sielewi watoto wanasoma aje. Mtoto anawezaje pata 5? Hata pale pengine unapata 0. Hii mtihani. Mtoto yani siku hizi anakaa aje? Unapata 0. Yani mwanonyo za kimivoni. Yani ilikuwa na sina kwa. Anachenga. Wait, na Sokoto? Sokoto? Yeah. Kuja hapa. Yeah. Kenda wichan. Nacheza. Niko na kuita tu nacheza. Kenda wichan. Sasa. Hii nini? Hili ni, we. Uwa mwona niko nachezea talanda CPC o. Ati CPC ndiyo hili unapata hapa. Hii CPC ndiyo unanireta hapa. Hili ni? Nini omze? Hii umandika ni? 50 ama 05? Oh, umevaki, oh maybe. Ni 50. Hii ni 50? Eh. Sikuwe 0 umebadilisha? Si ndiyo CPC wanabadilisha mambo. Zumone na hote isu. Tunajifunza kucheza mpira. Ata kumbe pombe nda inaona. Si wewe. Yani, pesa yangu ni maarufu sana. Kuvani? Siwezi kupeleka shuleni, unapata 0, unapata macho, yani kuna macho tu unapata macho kwa karatasi, eh? Sasa baba, hii nini? Sasa hapo umeguza swali rahisi tu. Nile mtu tatu wa coffee nini? Hakuna anga swali rahisi baba. Swali zote huwa zinakuwa tu ngumu, ni venye wanafunzi wenyewe tunakuanga waerevu. Ndio tunajibu. Gani? Wewe hii swali ulikwambia sehemu tu tatu wa coffee. Sini nijibu mwalimu mwenye aganiangusha. Ulijibu aje? Sisi wa kwanza ilikuwa kofi Olomide, alafu nyingine kofi ya nane. Dadu ilikuwa nakwambia aje? Ilikuwa nakwambia aje? Huyu ajui kitu. Dadu ilikuwa nakwambia aje? Yaani aje kofi? Kofi Olomide na kofi ya nane. That is two types of coffee. Yaani hiyo ndio ulichaza kwa karatasi. Si ndio? Tukarajia kupea alama. Sasa mwani mwanyani angusha tu ma... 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 Nasa wenye kwa nasema hivu ulipata... Wewe nani nyamasa... Uliuza ngombe ya kulima, ukapeleka ngombe ya kule ugali shule. Nilikwambia nini dadi? Sasa tungekuwa na chakula mingi sana kwa kwa boma. Nasa wewe nape una... Nyamasa, nasema nyamasa. Sasa wewe nape una... Wewe, cheki mjana. Sasa tunazayana aji. Dadi nilikwambia. Sasa, dadi... Nyamasa nikuza... Na hii swali, ninataka ujibu. Hii ni mentali wa anguko tu utaona. Ndoto tu macho hapo utaona. Dadi huyu kijana nakaona umeweka chini. Huyu mwendeleze na homa. Ataosha nguo. Yaani aje ni pia nimuulize. Swali. Hii nini? Upande ule itwaje? Huku hivi ni kulia. Na huku? Kucheka. Yaani uliamua na patra. Napanda hii ni mrefu. Dadeni wana kuambia. Unapata hii alafu unataka itabia gani? Baba nini kwanza unakunywa? Kati unauliza. Hakuna huyu mmeshinda kujibu swali hapo kwa garage ati. Sasa coffee au mimi na coffee ya nani? Coffee hiyo ndio type of coffee. Oh, sasa medali mimi najua. Mwenda tenzi na homo anaosha nguo. Alafu aliye juu alipanda. Don't. Nani umemaliza?